Kwa majina ni Cheruiyot Gideon. Natokea upande wa Bomet, village called Raya. Sub-county ni Bomet East, Merike Ward. Kwele, kuna hizo vitu ambazo ime trend sana social media. Kwamba Toto ameniaja. Na nataka kushukuru watu wa social media kwa sababu walipojua nimemsaidia Toto wamekuwa wakifuatilia sana nione kwamba wanataka kuona kwamba kama nimesaidika. Na ninataka kusema kwanza hapo asanteni sana kwa sababu nyinyi mmeonyesha upendo na mnataka kuangalia kweli nimesaidika kama vile Toto aliposema mahali popote alipoenda hata pale bungeni pato akiwa citizen pata alikuwa na appreciate ile kazi ambayo tulifanya. Na kulingana na hiyo nataka sasa niwaambie wale watu wote ambao wananisikiliza mimi tu nilikuwa nimejitokelezea kumsaidia tu mheshimiwa Toto kwa kufanya campaign kwa kumjitolea tu kumpeleka yeye aende aombe kura kila mahali popote. Hiyo mambo ya relationship hatukufikia hapo. Saa ile tu kazi ambayo tulifanya nilimfanya tu volunteer kujitokelezea na pikipiki yangu. Nilikuwa na fuel kama vile mlisikia akisema, na hata wakati alitoa appreciation alikuwa anatoa appreciation kwa sababu anajua ile kazi ambayo tulifanya na yeye. Tulifanya kazi nzuri na hiyo mambo ya relationship hatukuingilia. Kulingana na hiyo vitu ambayo pato ina trend sana kwamba Toto amefanya ameendea engagement, kwa kusema kweli sikuwa najua. Hata mimi nilipata social media hizo vitu zina trend na sikuwa na haja na hiyo. Hata mimi nilipoangalia hata mimi nilifurahi kwa sababu ameanza a good step. Hiyo ilikuwa decision yake na sina shida yoyote na hapo. Ile tu kazi ambayo nimefanya ama ile kazi ambayo tulifanya na mheshimiwa paka akaikia kwa kete, mimi nimemaliza. Saa chenye naongojea tu hata mimi ni enjoy maisha yangu kutokea kwa mheshimiwa Toto akiwa amenisaidia hata mimi niweze kuwa na maisha mazuri. Wakati Toto alipochukua kete kwa Woman Rep Bomet, na kawaida kama vile tunachuanga wanaziaza wanaweza enda kuwa na kasi kubwa pale, hatuwezi ongea kama vile tulivyoanza kwa sababu yeye sichoe kama amepatwa na kasi kubwa huko. Lakini kile tu ambacho tumekuwa tukiongelelea na mheshimiwa saa zile tumepata time kuongea, ananiambia tu ananikumbuka na nisiwe na wasiwasi yeyote. Saa hata mimi natekea mazuri nione vile atanisaidia mpaka nipate maisha mazuri hata mimi. Wakati Toto sasa amechukua ikete, kitu cha kwanza ni kupatilisha hata maisha yangu kwa sababu tulianza na yeye na yeye tayari amepatilisha maisha yake. Nataka hata mimi nipatilishe maisha kwa sababu kila mahali nimechulekana na kila mtu anataka aone nimefanyiwa nini. Nataka hata miaka 5 itakapoisha niweze nionyeshane hata ile matunda yake kama vile matunda yangu ilionekana wakati nimemsaidia. Kwanza kabla sijamjua Toto ana 5 wa Woman Rep, kuna president wetu ambaye anaitwa William Ruto. Yeye alikuwa anaongelelea kuhusu asala kwa sababu yeye alianzia asala huko chini. Na wakati alipoongea hizo vitu ilikuwa inanikuza sana. Sana ilikuwa naipenda maneno yake, nilikuwa naipenda vile anaongoza nchi, nilikuwa nafurahia sana. Sasa Toto alipotokelezea na kusema naitaka kuomba hii kiti cha Woman Rep Bomet County, na yeye alikuwa asala, hakuwa na chochote kama vile alikuwa amesema mbeleni hapo. Pia mimi nikajitokelezea nimsaidie tupatie watu wajue maana ya asola ni nini.
Na ninashukuru sana kwa sababu watu wa Bomet tulipokuja na tukaambia sisi ni Azola, wale rais wetu alikuwa anasema wakatukupale na akasema hii ni bottom up ile William amezungumzia. Na watu wakafurahia jinsi tulivyoanza kwa sababu tulianza na pikipiki kama vile watu wengine wanajua. Na vile mumeona social media tulianza na pikipiki hapo, na hiyo ikaonyesha kwamba is a bottom up.